Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kamba na uyoga ama prawns na mushrooms, na hivi ndivyo mapishi yetu yatakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Katika kikaango chako utaweka siagi vijiko 4 vya mezani, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani. Utakoroga vizuri na utavipika kwa muda wa dakika 1. Baada ya dakika 1 utaweka kitunguu maji kimoja ulichokikatakata kwa shepu hii. Nacho utakipika kwa sekunde 30. Tutaendelea na kuweka pilipili manga nusu kijiko cha chai, pilipili ya kuponda kijiko kimoja cha chai kama itakuwa unapenda pilipili. Tutaweka majani ya kivumbani nusu kijiko cha chai, na chumvi utaweka kiasi chako vile unapenda. Utakoroga vizuri na tutaendelea kuweka kamba wetu. Hapa nimetumia kamba nusu kilo. Utawakoroga vizuri kamba wako ili wapate kuchanganyikana na hizi viungo vizuri. Baada ya hapo utawafinika wapikike kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 utakuja kufungua na utakoroga vizuri kama hivi. Kisha utaweka uyoga. Kama unavyoona uyoga wangu nimeukatakata vizuri. Alafu tutaweka na pilipili boga ama kwenye lingine ni pilipili hoho ulizozikatakata za rangi tofauti. Utakoroga vizuri, alafu tutavifinika kwa muda wa dakika 1 peke yake ili viweze kupikika. Okay? Baada ya dakika 1 utakamulia limau kidogo tu ama kipande kimoja ukipenda, na pia tutaweka tangawizi mbichi robo kijiko cha chai, hapa na grate kama hivi, na pia tunaweka dania. Nimekatakata dania 1 kama hivi, tunaweka dania. Alafu na tunaweka soy sauce vijiko 2 vya mezani. Mimi nimependelea soy sauce hii, huwa iko na ladha nyingine nzuri kabisa. Utakoroga vizuri sana mchanganyiko wako huu kwa muda wa sekunde 30. Usiviache vikapikika zaidi ya hapo. Na baada ya sekunde 30 chakula chetu kipo tayari, tunaipua. Hapa tumuongeza ladha na tumepata ladha nyingine nzuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunaipua chakula chetu. Okay? Sasa ni wakati wa kuandaa kamba wetu na uyoga katika sahani kama hivi. Kama mnavyoona chakula chetu kinapendeza na kinavutia. Na chakula hichi unaweza kukitolea kwa ugali ama ubwabwa ama ndizi zako ulizozisonga. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai ukijaribu hii resipi yangu utawapenda sana hawa kamba na uyoga ama hawa prawns na mushrooms. Na mpaka hapa ndio mwisho wa mapishi yangu kwa siku ya leo. Natumai umeyapenda na pia utayajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye. Yeah.